yasi kwa smart. Na mbwa tu pink, pink. Yes, auntie. Hey, na hili dresi ni mbwa wati. Sina yuko. Acha ni kwa mbwe. Sini kwa na mbwe mkiwa. Sewa mkiwa. Mkiwa. Mkiwa kwa kampo. Ati nyo. Uyo boy. Vitu ako nazo. Hey. Hebu ni ambye nsikia. Vitu expect. Kama gani. God, why? Sisi nini kwa shua na kwa kanga maduwa. Huku imekata kwato wa hivi. He, kunyoto wamenyotu vizuri hivi. Wacha. Simu ingine, he, sinja iona. Simu anakula tu hivi. Brr. Iyo na inakazi. He, niliona picha zake akuwa shule. He, alikuwa mevasi jika kabuti. Kabuti ya white. Kama kama daktari. Alo. Sizi mwacha. Basi nasikianga waboi wakambona kanga wabaya. Sika hivi. Anenanga church. Kwa na upaya uo. Wah, hata ndo yule. Tuende tumulize hizi maswali. Rajia na jwanga everything. Kukia sana tuonyeshe hile ya kemi ya solve process. Ayo. Kukina kwa kitu za mwelesha, kuna maneno ya heshima. Sina jani mtutuwa wa heshima. Mtu wako campus. University. Eh. Hei, wote nipigie kwa tumi, niona nasema aache buwana. Hello buwana ni aache? Hei, ulikuwa nasema aache buwana. Ana linsengenya. Who spoke those words, Puan? Who spoke those words? What? Allah. Don't angry me, Puan. Don't angry me, Puan. Chai. Eh, jinga bana. Eh. Eh. Apa tuko na swali? Eh, hebu nitapie hiyo swali nione. Leta nitwange hiyo kitu. Tunauliza kuhusu shamirisho. Shamirisho sasa hapa. Tunajua ni shamra kire na kiremu. Shamirisho ni nini? Ni mbili kusafisha lada ni kutoroka ama ni feint. Hadi iko na masikio. Je, nichukue simu yangu? Ndoge mbio. Kwa lingine? Yeah, tuko na sala. Ebu, sema nisikie, yona tuanga. Nisatukuza kwa mbeko. Ulikuwa umeniita huko hapa. Kai. Kumbe tani watoto wa university mnanyamba hii njia namna hii. Nikuwa hizi bwana. Allah. Kai. Kama wewe.